Hello, Hujambo. In our previous lesson, we learned how to count numbers 0 to 10. Let's see whether we can remember. Sufuri, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. In our today's lesson, we are going to learn how to count numbers 11 to 20. Kumi na moja. Kumi na moja. Kumi na mbili. Kumi na mbili. Kumi na tatu. Kumi na tatu. Kumi na nne. Kumi na nne. Kumi na tano. Kumi na tano. Kumi na sita. Kumi na sita. Kumi na saba. Kumi na saba. Kumi na nane. Kumi na nane. Kumi na tisa. Kumi na tisa. Ishirini. Ishirini.